Majina yangu ni Ilea Mniko, nimetokea Tanzania. Yangu huwa nasikia yani kama kuna kitu kinanikaba, muda mwingine kinateremka mpaka tumboni, kinapanda juu. Sasa na kitu kingine tena, kwenye utafutaji wetu mimi na mume wangu tumekuwa tukihangaika miaka kama 3 hivi imepita. Tulikuwa na mtokea wapi? Nimetokea Tanzania, silali. Silali ni hapa? Tanzania. Hiyo kitu kina muda gani? Kina muda mrefu, miaka mingi. Tangu nikiwa form 4. Usiku walala, waota nini? Usiku nikilala muda mwingine naota ndoto ambazo si nzuri. Yaani ndoto za kukabwa, za kunyongwa. Unanyongwa? Firisika wewe, muuaji. Firisika. Enda chini. Itawezako. Waita wote. Waita mtokea wapi? Wewe ni nani? Yeah. Mkubwa wapi? Makaburini. Yeah. Makaburini. Ulikamata huyu? Huyu? Unamtumia? Afanya kazi gani? Tunamshambulia. Huyu? Mnamhangaisha? Mkiwa ngapi? Ngapi? Wengi. Ngapi? Wengi. Mihesabie? Wengi. Hesabu ni wangapi? Watano. Okay. Haya, chukueni mizigo yenu. Mna mizigo nyingi? Ngapi? Mnaendea pande gani? Sasa mwenda wapi? Mwenda wapi? Tuende kuzimu. Haya, kimbia kuzimu. Piga nduru. Piga nduru kubwa. Kubwa. 2, 3. Oh. Jesus. Oh. Kuja mama. Sema santi Yesu. Santi Yesu. Santi Yesu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Uniweke uhuru. Wachawi. Hamtaniweza. Kwa jina la Yesu. Nyumba yangu. Imebarikiwa. Father, I speak healing. Baba, nasema uponyaji kwa mwili na kwa roho. Pokea mafuta mapya. Lala kama mtoto mdogo na kufunika na damu ya Yesu. Legeshewa mali yako waliyoiba. Upako mpya. Pokea mafuta. Upako mpya. Fanyika nabii. Nabii wa Bwana. Ndio. Enda ukaokoe. Ndio. Ukaweke watu huru. Ndio.